damu itokana damu ya hedhi, alafu mbele huko ikaja ikatokea istihadha, lakini mwanzo alikuwa akaa hedhi siku ngapi? 5 mfano. Ile istihadha ilipotokea ikamfanya mvurugikiwe na ada yake ya kawaida, huyu atakaa zile siku 5 kwenye kila mwezi. Ile iliyokuwa ni zaidi ya siku 5 katika idadi ataipuuzia, itakuwa ni damu fasadi, damu ya istihadha. Mwingine watatu ambaye yeye hana wanawake ambao kakaa nao ambao anawajua, na hana damu ambayo imemtangulia mwanzo ya ada, ili atoka tu moja kwa moja ikawa imemtawalia hivyo. Wanasema ulama, huyu kama hana wale jamaa zake kwa kuuliza, mfano tujalie kwamba yeye kuwa moja kwa moja akuta yani hakulelewa na mwanamke, mfano hivyo inatokea kwamba hakulelewa na mwanamke. Inatokea baadhi ya jamii, mfano kaelewa na baba mdogo yake hivyo, na baba mdogo yake anamlea, hana mke mfano, au kaelewa na baba yake, mama yake kafa, kwa maana hana ada iliyomtangulia, kwa maana akajua anakaa siku 3 au 4, wala hana wa kumuuliza. Wamesema ulama aghlabu yake atakaa siku 6, wengine wamesema 7, wamesema hivyo. Na siku 7 kama una mke mmoja na ndo hali ishatibuka, ndo wajua mathna ina umuhimu wake, ndo pale kuna mathna hivyo. Kama anavyo Sheikh mmoja alimsikia asema kwamba wewe wakana tigo tu na hajakuwa na network yasumbua, hama kwenye Airtel babu utakufa, wanaongeza mke wa pili. Si network huko kwenye tigo yasumbua, kila siku mara ambua hedhi basi hamia huko Airtel hivyo. Kisha thumma ghtasili, au maelezo nimeyataja ambayo hapo kwenye hadithi, lakini kwenye kitabu ambacho nimekitaja na baadhi ya vitabu vingine vya masala hayo yameelezewa. Hata Sheikh Fauzani kwenye risala yake ambayo anaita Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minati, Sheikh Fauzani na kitabu kinaitwa hivi, kaelezea haya, ila ambaye yani basata al-kalama fi hadha al-mawdu' huwa Ibn Uthaymeen rahimahullah. Fa idha stanqati, utakapotakasika wewe damu ikakatika, fasalli 24 au 23, swali siku 24 au 23. Kwa maana ukiswali siku 23 hedhi siku ngapi? 7. Ukiswali siku 24 hedhi siku ngapi? 6. Hivyo sababu mwezi ni siku 30 kwa wingi wake. Katika kalenda ya Hijiria hakuna mwezi kumalizika na 28 wala kuishiria na 31. Hakuna kuishirizia na 28 au kumalizikia na 31, bali mwisho ni 30. 29 umeonekana mwezi, mwisho mwezi umemalizika huo. Haukuonekana mwezi, basi fa akmilul idda, kwa maana 30. Wasumi wasalli, na funga na uswali, fa inna dhalika yujziuki, hakika ya hilo la kutosheleza wewe. Wakadhalika faf'ali kulla shahrin kama tahidhu nisa'u, na hivyo fanya kwenye kila mwezi kama wanapopatwa na hedhi wanawake. Fa in qawiti ala an tuakhiri adh-dhuhra wa tuajjili al-'asra, ukiwa na nguvu wewe ya kule kuichelewesha dhuhuri na kuiharakisha al-'asri, kwa maana fanya. Thumma taghtasili hina tatuhurina wa tusalli adh-dhuhra wal-'asra jami'a, kisha utaoga pale ambapo utatoharika na utaswali ya dhuhuri na al-'asri zote kwa pamoja. Na hapa kuna maelezo. Wanawake wengi sana wazembe, Allahu yahdihinna, wazembe wengi sana, hawataki kusoma, waacha swala kizembe tu, wengi sana wapo hivyo. Allah atuongozee mama zetu na dada zetu na wake zetu na watoto wetu wa kike, au na shangazi zetu na mama mdogo zetu na bibi zetu ambao wana hali hiyo, kwa sababu wana mtihani. Kwa sababu wanachuoni wamesema kwamba wakati wa mwisho wa swala ukiudiriki, wewe umediriki swala iliyopita pia uiswali kwa mwenye hedhi. Lakini utakuta baadhi ya wanawake wengine
atoharika wakati wa nini? Wakati wa saa 4 usiku. Hapa kisheria swali ngapi? Asali ngapi zinazotoka kumlipa nao? Hivi na hivi. Hiyo inakuja hiyo naam, hiyo naam. Lakini aghlabia sasa hivi kama alivyojibu akhi pale kwa inayokuja salatu al-fajr itampasa huyo. Zilizopita Aisha na Maghribi aziswali. Lakini wanawake wengi atilia Maghribi hivyo. Hiyo asubuhi pia ajipitisha twende, ajilaza. Bado alikuwa sipo sawa. Alafu huyo haswali, yani wapo hivyo wengi sana. Jambo mambo ya ajabu sana. Huo wengine wana istihadha alafu hawaswali. Istihadha hawaswali wengine. Yote yani kwa sababu hawataki kusoma, au wale ambao wametawalishiwa kuwafundisha wafanya khiana au hawajui. Yani mutamashihun, jipau shekhe. Hivyo kwa hiyo ni mtihani sana hili jambo. Au mwingine naye atoharika saa 11. Hapa swali swala ngapi? Saa 11 za jioni. Hapa saa 11 haijaingia magharibi bado. Haijaingia. Ila hii ittifaqan kuwa si inakuja mbele ataiswali zilizompita. Hivi na hivi. Adhuhuri na al-asr naam. Lakini wengi katika wanawake waswali hivi. Bali kuna wengine wajizugisha. Mtu elita mko nadhani ndio laeleweka zaidi. Wajizugisha na kufanya uzembe. Kiasi ambacho kwamba hata hiyo swala ya maghribi hiyo ikija atajichelewesha kuoga maksudi. Akijichelewesha kuoga asiswali. Hii ndiyo hali iliyofikia kwa baadhi ya wanawake. Wanawake ambao wanajielewa na wanaswali lakini wapo ambao hawajielewi. Na hivi kama ilivyo kuna mazumbukuku kwenye hedhi, wapo hata kwenye nifasi. Tukifika kwenye nifasi tutaona hapo, utakuja hadithi kuhusu nifasi. Kisha kama ilivyoelezewa, thumma tuakhirina al-maghrib wa tuajilina al-isha, kisha utaichelewesha maghribi na utaharakisha kusali nini? Isha, kwa kuzikusanya hivyo kwa hali hiyo. Qala wa huwa a'jabu al-amrayn ilayya, wa huwa a'jabu al-amrayn. Man qala man yas'aluhum kama ni Hamna ingelikuwa qalat. Kama ni Hamna ingelikuwa ni qalat kwa sababu ni mwanamke huyo. Qalat anasema nani? Rawi ni Hamna. Rawi ni Hamna. Yahitamili kuwa ni mtume au moja kati ya ruwatul hadithi. Ruwatul hadithi kwenye upande wa wale ambao wameitaja hii hadithi, kusimulia hadithi, lakini sio Hamna. Hivyo rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Naam, rawahu al-khamsa. Tumtoa al-Imam al-Bukhari na Muslim na al-Imam an-Nasa'i. Waliobakia watakuwa wanne hao. Man wa man mbona mwatofautiana? Man wa man majana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hasanahu al-Bukhari, al-Imam Tirmidhi kaisahihisha na kaihasanisha al-Imam al-Bukhari. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka Aisha Allah mridhie, anna Habiba bint Jahsh, kwamba Habiba moja kati ya wake za Mtume,
shakat ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam adama, alisimulia akashitakia kwa mtume damu, kwa maana yatoka sana hivyo, kama alivyosema Ali, kuntu rajulan madhaan, na madhi sana hivyo. Faqala, mtume akamwambia, umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki thumma ightasili, kaa kwenye kile kiwango kiasi ambacho ilikuwa kikuzuia hedhi yako kisha oga. Kwa maana kama sasa hivi yatoka sana na mwanzo ilikuwa hedhi yako ya kuzuia kuswali siku 5, kaa 5 tu kwenye kila mwezi, kisha zilizobakia oga na uswali. Fakanat taghtasilu likulli swala, akawa yeye akioga kwa ajili ya kila swala. Anasema al-Imam al-Bassam, yadullu al-hadith ala anna al-mustahadata ta'tabiru nafsaha haidan qadra al-ayyam allati kana yatiha fiha al-hayd qabla an yusibaha ma asabaha min al-istihada, wa idha madat qadru ayyami 'adatiha al-asliyya fa innaha tu'tabaru tahiratan min al-hayd, walau anna dama al-istihadati ma'aha fataghtasil min al-hayd faqad asbahat tahiratan min al-hayd. Alipoipa kama tulivyotoa maelezo kwa ataka kile kiasi cha siku zake za mwanzo tu zilizokuwa ikimzuia hedhi yake, zilizobakia itakuwa ni istihadha. Rawahu Muslim, kaipokea Imam Muslim. Na tulia, kwa maana umkuthi, kaa kiasi ambacho ilikuwa ikikuzuia wewe hedhi yako kisha oga. Wa fi al-Bukhari wa fi riwayati وفي روايه للبخاري وفي روايه للبخاري na kwenye riwaya ya Imam al-Bukhari, watawadhi li kulli sala, kama tulivyotoa maelezo, na utawadhi kwa ajili ya kila swala. Amesema Sheikh Fauzani, lianna hadathaha daimun, kwa sababu hadathi yake ni yenye kudumu. Wa man kana hadathuhu daiman la yanqati'u kama bihi salasun, Allahu musta'an, kama bihi salasu baulin فإنه يتوضأ عندما يريد الصلاة، فإنه يتوضأ لكل فريضة ثم يصلي، فلو نزل فصلاته صحيحة. Nasema huyu mwenye damu istihadha huyu atakuwa yeye ana hukumu ya kama mwanaume ambaye ana ugonjwa wa mkojo wa kisalisali, ambao mtu atoka tu ile mkojo, ugonjwa mbaya sana, Allah tuhifadhi nao, na atatawadha kwa ajili ya kila swala, ila vile akitawadha yupo katika swala, ukitoka kwa hautomharibia swala, ukitoka. Hata hivyo mwanamke mwenye istihadha akioga yupo katika swala, ikitoka ile damu istihadha, swala yake sahihi, aendelee kuswali hivyo hivyo. Wa hiya li Abi Daud wa ghairihi min wajhin akhar, na hii riwaya ipo kwa Abu Daud na asiyekuwa yeye kwa njia nyingine. وعن عطية, na kutoka kwa Atiyya, qalat, amesema, kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da at-tuhri shay'a, ilikuwa sisi hatuzingatii ule weusi wa damu kadhalika na ule umanjano baada ya kutoharika kwamba nini chochote katika hedhi. Na al-qudra ma'un yakhruju min farji al-mar'a makhlutun bisawadin, maji ambayo hutoka kwenye utupu wa mwanamke ambaye amechanganyika na weusi. Wasufra huwa ma yakhruju min farji almar'a ya'luhu lawnun asfar, na asufra ni yale ambayo hutoka kwenye utupu wa mwanamke ambayo hayo yanotoka yamekaliwa juu na rangi ya umanjano. Hayo ni maelezo ya Sheikh Fauzani, Allah mhifadhi. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له أي لأبي داود رحمه الله تعالى. كذلك وعن أنس رضي الله عنه، تقوى أنس الله أمرذيه، أن اليهود كانت إذا حاضت المرأة فيهم لم يؤكلوها، ikiwa hii hadithi yaelezea mahasinu dini al-islamiyya, yale mazuri ya dini ya Kiislamu yale. Na katika mambo ambayo yalikuwa ni ya kijahilia ambayo alikuwa akitoa kipindi hicho, ilikuwa Mayahudi anapopatwa na hedhi
mwanamke katika wao, anna al-yahuda kanat idha habatil mar'atu fihim, kwamba hakika ya Mayahudi ilikuwa atakapopatwa na hedhi mwanamke katika wao, lam yuakiluha, ilikuwa hawali naye. Na ameelezo ya Sheikh Fawzani, lianna al-yahuda kanu mutashaddidin, Mayahudi ilikuwa ni watu ambao wana tashaddud sema wa mutaannitin, na wenye kuwa na inda shindi. Unajua shindi na inda? Unajua Abu Dharr shindi inda unajua? Inda wewe wajua au leo bakiwa anajua, siulize, lakini nyinyi ambao nyinyi mmeuliza, nyinyi wanne naona pengine hamjui, lakini hawa wengine hawa wanajua shindi na inda. Mtu akiwa na nataniana alafu ikawa akishika kitu hakiachi, ile ndio inda. Pengine mpaka akuulize ile inaitwa nini? Inda. Yeye mutaannitin ndio inda. Imekuwa na inda, yani wakilishika jambo yani kama wale watoto, kwa sababu pia nakumbuka miaka nyuma tulikuwa tukicheza na watu, ilikuwa akikutania boraza upigwe fimbo. Manaweza ukaswali, lakini pale kwenye swala pale akakutania kwa kilichotokea chuoni jana, enzi za utoto hizo. Wewe hii ndio inaitwa inda. Lidhalika shaddada Allahu alaihim uqubatan lahum ala dhalika, kwa ajili hiyo Allah akawatilia uzito wao kwa ajili ya kuadhibu wao juu ya hilo. Waqad dhukira min tashaddudihim fi najasa, na imetajwa katika tashaddudi zao kwenye mambo ya najisi, annahum kanu idha tanajjasa thawbu ahadihim fa innahu la yaghsiluhu wa inma yashquhu wa yaqta'u al-juz' alladhi fihi an-najasa. Katika tashaddudi zao hizi, subhanallah. Ndio maana inna dina yusrun, ilikuwa nguo hata ikipata najisi katika wao ilikuwa haioshi, bali kuna najisi yapakata pale kisha inakupatupa. Kwa hiyo ilikuwa Fakala mtume akasema wewe tuiache. Nimaliza Sheikh Fawzani kuhusu hayo. Lakini Wakristo walikuwa kinyume na hiyo, walikuwa wazembe mpaka ile najisi waingia. Sasa hivi siku na toilet paper wao ni wazembe mpaka hali gani? Mtu aenda kukidhi haja kubwa alafu aenda na kitambaa tu na jitu eti mprofesa hilo la baki na mavi. Nadhani lugha inaeleweka zaidi. Sio sawa hivyo, ni kwa uchafu. Mtume akasema kwenye wanandoa, ikiwa mtu kapatwa na hedhi mkewe, isna'u kulla shay'in, nyinyi bwana fanyeni kila kitu mlivyokuwa mkivifanya mwanzo, vifanyeni, illa nikaha, isipokuwa tendo la ndoa. An-nikah inakuja sometimes kwa maana ya jimaa, kama hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo pia wamedhoofisha baadhi ya ulama, kwa maana ar-riba 73 baban aisaruha mithlu an yankiha ay an yujami'a. Na Allah aliposema kwamba fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha ay hatta tujami'a, baina maana tendo la ndoa. An-nikah ndani ya Qur'ani ina maana ya tendo la ndoa sehemu zote isipokuwa aya ile tu. Afwan, ina maana ya ndoa isipokuwa kwenye aya ile tu ina maana ya nini? Tendo la ndoa, aljimaa. Hivyo kwa wakaruhusiwa. Kwa hiyo unaweza ukamkumbatia mkeo unapo katika hedhi, unaweza ukamkisi mkeo unapo katika hedhi, sio kuona kwamba kashakuwa kituko tayari ikawa mpeleka chakula kama mpelekea paka. Hamna, sio hivyo. Hadithi hii ipo kwa Imam Muslim. Na Sheikh Uthaymeen anasema kwamba yadullu hadith ala tashdid al-yahudi fi at-tatahhur min an-najasa. Hii hadithi yajulisha juu ya tashaddud, ile mikazo na ugumu wa Mayahudi kwenye masala ya nini, ya kujitoharisha kwenye kutokana na najisi. Kadhalika wajawazi listimta'i bil haid fi kulli shay'in illa al-wat'a, na kule kujuzu kustarehe na mwenye hedhi kwa kila kitu isipokuwa kumwingilia. Wa anna al-insana idha arada an yatamatta'a bimra'atihi wa hiya haidun falyamurha biliktizar, na kwamba mtu
atakapotaka kustarehe na mkewe na hali yako katika hedhi, na amuamrishe ajifunge kibwebwe, ajifunge nguo yasijakapata na damu, kisha mambo mengine yaendelee. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muruni fa'ataziru, ilikuwa mtume akiniamrisha nikijifunga nini, izar, kisha fayubashiruni, kisha alikuwa akinifanyia mubashara, akinikumbatia na mengineyo hayo hivyo. Wa ana haidun, hali ya kwa mimi nipo katika hedhi. Hadithi hii ina maelezo mengi. Kuna maelezo ya Sheikh al-Bassam na maelezo ya Sheikh Fauzani, lakini ay yad'u basharatahu ala basharatiha, kwa maana kwa mtume akiweka ngozi yake kwenye ngozi ya nani, ya Aisha radhiallahu anha, min ghairi hailin, pasi na kizuizi, li anna jismaha tahirun, kwa sababu kiwili chake Aisha ni nini, tahara. Sio kama tahara kwa sababu ni ummul mu'minin, kwa sababu hanajisiki. Maadamu hanajisiki, al-mu'minu la yanjusu, hali ipo hivyo. Muttafaqun alayhi, kaitaja Imam al-Bukhari hadithi na Imam Muslim. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallam, fi alladhi ya'ti imra'atahu wa hiya haidun, kuhusu yule ambaye amuingilia mkewe na hali yupo katika hedhi, amwendea mkewe yupo katika hedhi. Qala, amesema, yatasaddaqu bidinari, huyo atasaddaqu kwa nini, dinari moja au binisfi dinar, au nusu dinari. Rawahu al-khamsa wa sahahahu al-Hakim wa Ibn al-Qattan wa rajjaha ghayruhuma wafqahu. Ameipokea na kuisahihisha hadithi hii al-Imam al-khamsa. Kwanza tumeelezea ikiwa Ibn Majah wa man wa Tirmidhi wa man, kwa lugha fupi, man ada al-Bukhari wa Musliman, hivyo kifupi, sema kifupi. Na akaisahihisha al-Imam al-Hakim na al-Imam Ibn Qattan, na akarajihisha wasio kwa wali hao wafikiano wa hilo, ingawa al-Imam al-Albani yake idhofisha kwenye dhaifu al-Jami' hadithi nambari 5325, idhofisha kwa sababu yale ambayo yanapatikana ndani atoe masala dinari kadha hivyo, mengine hayo wametajwa ulama. Hilo dinari moja kwa wastani kawaida ni takriban 700 kasoro 3 tu. Kwa hiyo 600 na 20 za juu zapatikana juu hapo, limeelezewa hilo kwenye hiyo hadithi. Kadhalika wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka sahaba Abu Sa'id al-Khudri, qala, amesema, qala Rasulullah sallam, amesema mtume sallam, alaysa idha hadat al-mar'atu lam tusalli wa lam tasum, je, hakuwa mwanamke atakapopatwa na hedhi haswali wala hafungi? Muttafaqun alayhi fi hadithin tawil. Hii hadithi ikiwaelezea kuhusu kwa wanawake wale ni naqisatul aqli wa din, ni mapungufu wa akili na dini. Sasa mapungufu yao wao ni haya. Mtume akasema kuhusu kuelezea upungufu wa dini yao, alaysa idha hadat almar'atu lam tusalli wa lam tasum. Kadhalika kuelezea kwamba yeye hanini, hatakiwi kuswali wala kufunga wakati wa hedhi. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, qalat, lamma jina Sarifa, pindi tulipoendea maeneo ya Sarifa, wakati wapo katika njia ya kwenda zao kuhiji. Baada wanasema ulama yahitamili kwamba ni kwenye ile hija ya mtume ya kuaga maeneo yale, ikiwa ni njia za kutokea maeneo ya Madina kuelekea Makka. Hivyo hidhtu nilipatwa na hedhi,
Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume kunambia mimi, if'ali ma yaf'alu al-hajj, fanya yote yale ambayo hufanywa na mwenye kuhiji, ghaira alla tatufi bilbaiti hatta tatuhuri, isipokuwa kwamba wewe usitufu katika al-Kaaba mpaka utakapotoharika. Hayo yameelezewa kwa maana kwamba na Ibn Uthaymeen pia ana maelezo marefu kwenye hilo mbalimbali, isipokuwa maelezo yake yana maana kwamba yadullu al-hadithu ala jawazi idkhali al-hajj ala al-umra inda ta'adhur itmamiha, kaeleza hivyo anna jami'a al-manasiki la tushtaratu laha at-tahara, as-sa'yu, al-wuquf, al-mabit, ar-ramyu, lakin al-afdala an yaf'alaha ala tahara. Maelezo ya Ibn Uthaymeen kwenye hadithi hii. Wa an Muadh ibn Jabal, na kutoka kwa Muadh ibn Jabal al-Ansari radiyallahu anhu, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba alimuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya haidun, yale ambayo yanakuwa ni halali kwa mwanaume kwa mkewe na hali ya kuwa huyo mke yupo katika hedhi. Faqala, akasema mtume kumjibu Muadh, ma fawqa al-izar, ni yale ambayo yapo juu ya nini? Izar, yapo juu ya nguo ambayo kajifunga mwanamke. Kwa maana usije ukaja ukafunguliwa nguo ukaenda moja kwa moja huko, yale ambayo yapo juu ya nguo basi ndio ni jaiz, fa rawahu Abu Dawud wa dha'afahu, isipokuwa Sheikh Al-Bassam kama yadullu al-hadithu ala jawazi mubasharati al-haid bima fawqa al-izari wan nahy an jima'iha fa huwa muharramun, wa amru al-haid bil-iktizari au lubsi sarawil inda iradati mubasharatiha. Maana maelezo yapo wazi ya kuwa hadithi yajulisha kuhusu kufaa kumfanyia mubashara, kumkumbatia, kufanyia na mulaaba mtu na mkewe hali ya kuwa mke yupo katika hali ya hedhi, na makatazo ya kule kumuingilia yeye kwa sababu jambo hilo ni haramu, na kule kumuamrisha mwanamke ajifungie izari, nguo ile kibwebwe kama hivyo, au kuvaa suruali as-sarawil, suruali wakati wa kutaka kufanyana naye mubashara, sio za kiume hivyo. Kuna ngozi zijulikana kwamba zimekaa mfumo wa suruali alafu za kike. Mfano mavazi ambao wanawake wanahitajieje yale, na ya kike huwezi ukavaa shekhe mzima vazi lile kwenye memba hivi kabisa eti watu yaudhi kuna huwezi ukavaa vile. Sasa una nguo hivi na marembo na maua mswafu mkitambaa ukivuta hivi yaenda, sio hiyo, ni nguo ya lenza kike. Na kaidhofisha Imam Abu Daud, kadhalika Imam Al-Albani kaidhofisha kwenye Dhaifu al-Jami'. Hadithi ya kumalizia kitabu tahara ni hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Ummu Salama, wa an Ummi Salama radhiyallahu anhu qalat, kutoka kwa Ummu Salama Allah amridhia amesema kanatin nufasau, walikuwa wanawake wenye nifasi, ala ahdi rasulillah, kwenye kipindi cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanatin nufasau taq'udu, walikuwa wanawake wenye nifasi wakikaa, ala ahdi rasulillah, zama za mtume sallam, baada nifasiha 40 yawman, baada ile nifasi siku 40. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasaiya wal lafdhu li Abi Daud, wa fi lafdhin lahu wa lam ya'murha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqada'i salati an-nifasi, wa sahahahu al-Hakim. Hadithi kwamba ilikuwa wanawake wakikaa baada ya nifasi siku 40, lakini hapa hii mimbabil aghlabiyya, sio mimbabil hasri kwamba siku ni 40. Na hapa kuna uzembe mwingine watokea, na baadhi ya wanawake hutoharika siku ya 15 pengine, alafu siku zilizobakia haswali wala hafungi, aja kuswali au kufunga akitaka siku ya 41. Iza katikati na kashatoharika hapo, yani kakaa tu siku zaenda yeye sawa tu. Ili pia ni kosa jingine hili, kwa sababu kilichokupelekea wewe usiswali nini? Nifasi. Si shakatika. Kuswali kuna kuja pale watakiwa uswali. Sasa ule usogora wa baadhi ya wanawake ni makosa, sio sawa kama wanaofanya baadhi ya wanawake. Na pia katika tamko jingine la Imam Abu Daud
na wala hakumwamrisha mtume kulipa swala za zile siku za nifasi yake, zile swala zile, kwa kumuondolea uzito, na akaisahihisha hadithi hii al-Imamu al-Hakim, isipokuwa apatapata faida kama alivyosema Sheikh al-Bassami ya kwamba yadullu al-hadithu ala anna an-nufasaa ahkamuha hiya ahkamul haidhi fima yajibu wa yahrumu wa yukrahu wa yubahu. Yajulisha hadithi kwamba hukumu ya mwanamke mwenye hedhi ni kama mwanamke mwenye nifasi, au wanawake wenye nifasi hukumu zao ni kama mwanamke mwenye hedhi vile vile, kwenye aliyokuwa ni haramu na ambayo ni makruhu na ambayo huwa ni mubah. Watajlisu an-nufasa'u 40 yawman takufu nafsaha amma yaf'aluhu at-tahiratu, na atakaa mwanamke mwenye nifasi, wanawake wenye nifasi siku 40 atazuia nafsi yake, kwa maana atajizuia yeye kutokana na yale ambayo wanayafanya wale wanawake waliotohara. Kadhalika fatatruku salata wa nahwaha, ataacha swala na mfano wake. Wanufasa'u kalhaidhi la tu'maru biqada'i salati allati lam tusalliha ayyama nifasiha wa inma taqdi as-sawm al-wajib. Kitakacholipwa hapa nini? Ni ile saumu tu ya wajibu, basi saumu ya wajibu. Ama masala ya mengine katika mambo ya sunna hayo hayatolipwa. Na hayo ni maelezo ambayo yametolewa na ulama kwenye hili. Lakini kama upande wa tambihi tu, kwa sababu wanawake wengi huzembea haya mambo haya, tunapoyafahamu yatakiwa tuwe sisi ni kama wafikishaji. Wanawake wengi hawaswali, na hali ya kuwa wapo katika hali ambayo kuswali ni wajibu, kwa hawaswali tu, ima kwa kutokujua au kwa uzembe. Sababu kuna baadhi ya wanawake kabisa, mtu asema kabisa damu ishakatika, lakini ngoja kwanza, yani asubiri, yani hapo damu ishakatika hapo, sasa ngoja nini sasa, yani akaa hivyo haswali mtu, yani ni makosa. Au wengine nao ndio hivyo pia, mtu ishakatika nini, ishakatika hali ya ile nifasi imekatika, uhedhi, aamua tu kwanza niache, ujihakikishe, aambia mumewe hapo, mumewe pengine kashamtaka mambo huko, amzuia. Hivyo sio sawa. Kilichokuwa kimemzuia haya kimeondoka hivyo. Na ahkamu nyingine mbalimbali ambazo yatakiwa wanawake au dada zetu tuwatanabahishe nazo, wasiende tu kama wale mzungu wa reli, waenda tu wende hivyo, sio sawa. Na mengineyo mbalimbali katika ahkamu ambazo yanatakiwa zifahamu. Na hapa ndio mwisho wa kitabu at-tahara. Tunakuja kwenye kitabu swala kuanzia majlisi ya kesho inshallah. Tutakuja kuendelea inshallah. Kama kutakuwa na swali basi mtu anaweza kuuliza, kama hakuna swali basi itakuwa ni kwa kumaliza, tufunge majlisi moja kwa moja. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.